أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وحبيب رب العالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ما بعد، روها أروى البكية لابيلي لها رعرق الدرس لما دريسوما فصل في الشفقة على خلق الله تعالى. يعني قل بملون وينساو حروا هكنا تيما نسان تيما نروحون جيما هربا يسوم بز الله سبحانه وتعالى. يعني الله سبحانه وتعالى وهي دائما وهي نيزوم بزاه وهي بنزوم بزاه يزوم بزاه يزوم تبيا يزوم أزوم ما دام لهم بعيد أزوم بأذن رسول الله سبحانه وتعالى بنزوم بزاه زين وبنزل بزاه أسباب يوكم بعوي زرهمو أزيتوندو أزيفيرلي يارو يمكابل يون تبيا ما دام لهم با زود وما نزاه بس من قول قال تيم الله سبحانه وتعالى لكم بعوي هرهمو يشون بشاه Maka mwani madam na kemui hata na kiwapeon si hata bimwezi subhanahu wa ta'ala wa imrahim. Madam dunia nwa nisha arwa hadithi kutsi mba mwezi subhanahu wa ta'ala mambio manadam ba li alayka faridhatun li alayka faridhatun walaka alayya li alayka فريضات ولك علي رزق فإن خالفتني في فريضاتي لم أخالفك في رزقك. يجهر هذه القدس الله سبحانه وتعالى أم جول من دمبا لي عليك فريضات بأمزين قدسنا فاروضنا وفاروضيا زو من دموزي فانيوستيك لز ولك علي رزق نواو من دمونا مرزكيا ولهانغهونو مزين سبحانه وتعالى وفرض يعني فرض كما استكلز نواوى مرزق ياه مزين سبحانه وتعالى ودا له رزقه بعض مزين سبحانه وتعالى سبا فإن خالفتني في فرضات نكوم أنا دم وجون خليف وجون يسي كوسينين كوسين أمين وجون يسي كوسفين استنقل هامور شاز وسفر زوجون مسلها فإن خالفتني جوجون خليفة مزينه لم أخالفك ومتنا أخالف بما أنك جوجون سيزين بعد أن أفرض يا زوجي فيكون سيزفاني وجوجون سيكون سنامين وجوز فيزين بوفو بيتنا أخالف بعد تيس هروزوك بيعون تهروزوك وتهوبا تهروزوك بين ريو الدنيا نبل ولازم يكون بوي بار لمنا مرتو کی سوانی هر با عادت یا گیر زمزم تو ابراهیم علیه السلام بابا پروکم تو کوم تو افانیا مانس زید یا ما همین کو میراندار ما هستین یا مانس اکم تو مشرک یا کوم دو مثلا مو اکم تو کوم کا اسلام نه یاره هم تو ابراهیم علیه السلام وا کنا دی کوم بوای کا کولا شهولا دی وی کی واه دی شهولا شله سی پیو را گونی Akola hota ndazungwa mtu ndazungwa mtu nziani hoa mpiki tamgogora wajakinsi walisha hola shile yuni hata mtu Ibrahim alayhi salam akana ba nabii Allah Ibrahim we akana yanda yumba kakula shahula shoko shonzi tampake ke bada tsahe mtu nziani hoa mpiki mtu ule tawangida goni wajalisha hola shile Bada wale mtu Ibrahim alayhi salam sikume ngon basoku alawa nziani para mtu ampigira gol kwa to ajaba sijali shaula shini wale mtu le msa nabii kwa Ibrahim msa bawe kwa wale mtu ntini ba wa mtu kafir wa mtu mulhid yani mtu yomba wa mulhid mtu kafir au mtu kafir mtu Ibrahim mtu wa bora ya nani tanza hobe sakala mtu na haja ma ordle wa wakati mwezi subhanahu wa ta'ala mshushia wahyi mtu Ibrahim alayhi salam mwambie ba Mwanadamu ramlu bizavale mzilomlu bizavale
nisimruzuku nyanguza mazota uparsa wasa nisimruzuku wala waye mtu ule kwa wale mnide nimruzuku panzala mahasti ni mahamingu mirandaro taharwa ama nisimruzuku mtu ule na mtu ule nimruzuku wale itaporo kaba harwa ima yupi anansuyo ankufuru na nisimruzuku wala umru wangu Wosa olos kunzima nzima wa ajamba ajale mbayu na waja le shaula na ojo mlungu enrenzahe tena mnya kula zimiki tena we panzala mahame mengi tena we panzala mahame na minsi mruzu amma wole osu kunzima nzima leo ujo mlungu mbiwe makuta umshudia ngoile ijale mtu Ibrahim alayhi salamu alawa na mzungu mtu ule ta mparanziani amambeba na regera lemba hitu na regera kutwa lesha hulashini wakati ule vani washa wa regia da gulu huli wakensi wa sile shuwa mtu mebrema wameba ni tambiru wa mwezi kwa nrongoza nungu naifanya batenda mla zima na kwa lasimu nifanya lima na jana hutaha ay mwezi kwa nrongoza ntungu ntini ba regia mpama ntungu naifanya ya tifanya nai nima na kwa jana hutahe kato ule uli kafiru ule asilimu kafiruli asili mwole mana la unamba harwa uslamu kese wawole mtu kafiri wa mtu wapio wala simu mrene mbobwa mtu mfanyazema mtu ule lipare uwake sababu yukamba umvure angia vedini ya shuslamu ake sababu yukamba usimvure angia vedini ya Allah subhanahu wa ta'ala asbabu ya akhlaki njema usuna leo wanadamu ingile wasili mwoleo wao vuro hatini habumbu wa jema na akhlaki njema na mwendo mwema ana mtu islamu kama uji vinge mwanadamu wako ili mtu islamu wako ili kese wanule wao mtu islamu utakemba uji vinge mbari namba surungu nabaha paka mtu wake mtu modere ani mtu modere wali wantua nikomba wao wali wata mwikomba wao bundu islamu bundu wa yefanya kula nchungu ya mjini ya shituani wefanya kamu Kula rokolo mtu modere. Ani bundwe islamu, bundwe kafir. Ato swali, ato funga, ato faya, ato goza, asome Kur'an, ato mparsa hende balini, hende asindu alivinyu, asfanya izina, asfanya iliwati, arba izinta ambu, arba zin. Ba islamu modere. Hano, wantu wani, wantu mordi wawo, wadu rokolo mba islamu modere, mtu islamu toki, mtu islamu wako, ilkese, mtu aske islamu wantamu. Amana kwa uto ke islamu buru, islamu buru, buru to ke mtu islamu buru, ke muyahudi yao mnaswara yoke eno kira rwa islamu. Yoke kira rwa islamu. Almuhimu, dasi ya viravani, raisa vani, mrogonuru lolovani ba ashafakatu fi khalqi illahi. Lukanatima wa mtu islamu, lukanasantima, urehemu, usaidie, ule mtu yuko mbakasi jishinda, usaidie mwanadamu kwa kushinda urehemu tasile shinyama yesimbele mbuzi au ile mbwa wala simu ile ndai atende namnai urehemu zile zima bimisi zile zinyama zimba mwezi subhanahu wa ta'ala kasifa iza ankilio mwanadamu ulonasho ulonayo ankilio wanwa watan wanwa mwanadamu wasi ndo kumula sikia maho asabe ya ankil bimana wasi Mara ingi wa soa yesa vanimba, ni mwanadamu lomba kasta enda hukumula kia mahoto ngoi nyangu. Usimia mwezi ngwa hove mwezi ahove ujifumo. Tulema kusta ndo hukumula kia ma. Kusta ndo hukumula kia ma ya Rabbi, msumia ulembe ujifumo nike mweza masera basi. Hukumula kia ma, kusta ndo hukumula kia ma, wale uswale hukwa swale hufunga hukwa funga hu, uliza hukwa liza, kuna huu ndo hukumula kia ma. Bina kama mwezi msubhana wa tala hufaya nkili yolo na yo. Usiru mie na mnaota wiru mie ya mbazewa sana hukumu hukumu kula tungu wifanya dunia nivani magama kama wifanya haankili awifanya mba utula vani haruwa ye ishare siya mayahudi na manasora mtu mlevi wae hukuma hii anginye hapa laka alewe ama haruwa hini ya shuslamu mtu alewa afanya zina were wezi nsimbo mtu alewa awa mtu afa were wezi wae hulawa mtu alewa afanya nukote wae hukumula madama ilo mba alewe Arengeli vinyule ano alewe. Amarekano siwali vinyule wawe hukuma angine. Nakasu kwa force na lwali vinyule ya wawe hukuma angine. Ama mtu arenga vira talu na tatatama pesa ya aluna mpesa na nanuwa vinyu alewa. Alihidza mtu au wa mtu. Wewe hukumula
أربعة شريعة شو السلام شريعة ما كافر ولا جب نفاسيهم بقى هو من ما نكاله ولا من ما له تعرف إن سيادة نون زبر سامرون بقى سين كم تون ده ليه هو جالس كم تون ليه تالي تام ده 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 هو ليه هو عليه هو ها أتري نام نج أربعة شريعة شو السلام مفروض كمولا مفروض تقول ليه وفاني زينة ويوري ما زين سيمبو نكوا ويوري ما سيمبو نكوا هولوا وهو هولوا mtwale wa atwaro wa ihulawa ne kama sha ntuko sparon ba kwelu a awa afmana bin ba wai mtunu wai ay mtunu ajale wa kusudi basi arfa hadis rastawan wa jana raisa ba ashafaqatu fi khalqi llahi undemlo wa yesa u kanatima na santima na zume za Allah subhanahu wa ta'ala raisa arfa ay abanin ba wallahu yuhibbul muhsinin ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim والله يحب المحسن مزين قوي بين زان توين ما أروم تو إسلام نكاو تام مزين قوي بين زي كم توم ما أروم تو إسلام تام مزين قوي بين زي كم توم ما نكاو سيم توم ما وام مزين قوي مزين كاتو بين زان توم ما نقول أي توم ما نقول ما نقدر ميكون بواي وفيس الله سبحانه وتعالى توم ما أول ما دام ميكون بواي فيس زور زو مزين سبحانه وتعالى أما مريش زو أزيفانية ويزيفانية ويوجد أليشنا سمسم سبحانه وتعالى أنبال الزازم بأسنزيفاني ويزيلي سكازيفاني أولي مسيح قطوبة تتوبة انزاو وقلنا رنجفانو ليو بابا ولو لقولنا وانا سنغان فارو مانا فارو متيدي وهو بابا ولا قولو ونوانا لقول بان وانا وانو بالي وهو بنزا دي مانا يكون بواهو مانا أولي ويفين رويو كما ديوا وما مرشاي فاني ناولي كما ulewa obea wa usimwambia ndo kasi ifanya wao tukiwa na wale unataka personal uregesho kwa mreme basi kasifanya ndo kuzile usta baba uzifanye sasa na wasi wanadamu mba wasi wanadamu wasi warumu Allah subhanahu wa ta'ala mwezingu ndo waramurusha nda tarifanya mwezingu watuhovenza nazo mwezingu wabalizazo wa hizilisha mwezingu watuhovenza nasile o wamoto ushumu wamoto ushumu wale Allah subhanahu wa ta'ala suhovenza لازم أقوم بانغالي وانغالي نملا جو سانغالي تغوزي فانياو وسويت مقوم تغريز السؤال زاو زون سانغار فواك توازو وفنغو مزور رمضاني وتوي زكايا ما يماليا ونكون أمبسا ونرو هجي وكم تقوم وسرون واقويلو ورون واقويلو يو توانا جم توا كي أكين أي سفا يا مسلم وكبا من غنو با يتابعي عن ربو أبو مسلم صلى الله عليه وسلم كان أكم توم رون واقويلو ولكن wasim tungu yako tukisa hamtume rahana mtu kama mtu rungu antam anasiku mungu wasoko mtume sallallahu alaihi wasallam hadithwa ba hali mtu islamu jo fanya zina mtume anamba eh islamu jo shinda fanya zina fanya zina wewe ndio basi simbo au leka wa hula wewe hula hali mtu islamu jo kama wewe jo iba mtume anamba eh islamu jo pala na iba hiba naka masharti ya pala pa kulu aibi wewe ndio kula mhon أنا متمنى سبب حالي من الإسلام هو جوان بان تامبوم ما لون بلا لا لا الإسلام كان جوكم بان بين تامب الإسلام كان جوكم بان بين تامب لما لو أنا تامب لو أنا لو أنا تواصل شدي تموزان تامب لو أنا تواصل شدي لكوازي رون وازين تامبوز فرام لوبا أسير شدي نام توم شيفالي ما هنا ما واي بالي من تواصل ما بيام توم شو لين تامبو أتا ولين توم شيل أجاس ما بيام توم ولين تامبو أتا wajelele baile ile bale ndoli ya ntambo mwenye ntambo mtu mshe ntambo ntambo na ntambo zine mngon balama tumo mtume sababu mngon fazala maza mtu munafiki alama tul munafiki thalathu zalama za mtu munafiki zon tabu idha hadatha kanaba tu ya handa mtu munafiki ay muhadda ay muhadisi ay morongo muhadisi ay mwambia mtu muhadisi ay mwambia mtu muhadisi wa mbantam وإذا وعد أخلف فلا تزيدكم من منافقة وعد ويخالف وإذا أؤتمن خان أنا قد زبا مت منافق أفلا أمن يا أنت وإبره فان وكي وسنيسا لونا رجع فان لو برسبل بقول مت دار وبرزان غير ما جلس لنا فلا أنفل فما أنفل بوليس يبلي أم كيرن كذا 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 يا أنفل بوليس رجع نقول يا أنفل بوليس لا كسبب بوزي ولا مت هارم مراجع النما Avelo pulem to abola yuwa we bola amane ya tuwa suli sevano jo kwa yuwa suli sha ile to ngole sila ke sababu ze bana mtu mtu na rumuro jahannama malaki ya maho kazo me kema yimi mtu abola amana
iyantu lekovula mpeso lesiya mtu wovula shuru shuko shuntu wa usuwa sulise vanu kata kata kashaenda shuru shule mwezi kwa zwa la zwa besu ya kema e mboko vula ama na ye ufanya jeji ama na iloka vula yu ba ama na iyo kata kata kato kato mla edata ya ama na iyo mrekezi umenyewe kia mwosi paru savi ama na iyo kato tu amble ba heyo kato tu basi ama na isi para kato Tu as un poids sur la gestion amanaïde au monde pour le Jahannam. Mais amanaïde أسدهرمورة جهنم يوزوا ويسجد سهرمورة جهنم المهم متوم صلى الله عليه وسلم سبب زعل بعض متوم منافقين تارو متوم محدثي وهم بنتام أي محدثي أنرو ويلزم متين تام بوال إن توم يا بيلي أي توها دوي كي خليان وهي هو خليف أي توا رنعها دي بلزا وانا دامو بلزا متوم بلزا Tugu tugu ni tuwe jaa khalifa andile ujaa yani ujaa kaifa kaiti mizi andile. Intungu ya raru wa ida utumi na khana kati intungu ya raru kati tugu aminishwa amtu aminishwa amtu wa wabola ama na tuyo sulisha bano kai wa sulisha mtu na wani ata usida mwe saba leo una mtu yuko ma mtu leo simu ya mapesa usimu ya shutu mtu ule ujo wabola mapesa hai mapesa flankata ule uyarge mapesa yale baso usida musuba zamba Ule usumia mapesa, me usirege mapesa, ni wapolo ayo mba, unwambe, uji wajitindia kamu ibale. Ile ule, bale ule mtu umu yao. Na nangemba, ule mtu umu yao, 5,000. Ujo vola 5,000, unwambe mtu ule. Ba yukirege mapesa, ni 5,000, ni aflankana kata, ni usumia 5,000. Bazo usulamu usumba ni zamba, usirege mapesa, ni mbojo usumia usimbe. Ndame mapesa, ni rabozi hivu, muna nizivale suhu ya mapesa. Ne kazi vwa ou pe kazi vwa ve. Beni ma pesa na mwa su drabo zule. Tu mesa ba. Wala takhur man khanaka wala usikhini mtu kama di auhini. Usimuhini mtu kama di auhini. Usimuya. Kolo usimuya. Biwala ba mba ujwa usibola. Mumvola mamane yelwe ba hawa simu tinti ya kamana simu simuya. Atiri na mnani. Alumimu. Zahadu simu marilila de fubakia la vili li nivani zaisa. Le ulolo. والله العزيز يحب المحسنين وين بنت وان تويما كل ما ندم كان لهم وين مهما مزين وين بنت نبي من قربا نجوم بنجيما ديو كم بار سيدي وان تويما كم بار لكاسي جيشيندا من قربا رأي سبحان بوجانا بام تويما كم بار من قد أما 40 خطوة وجبت له الجنة تويما كم بار أفين جام كبرس من تواه لهم بافويا ما توم فين كسموا سنيشا فلوات سايند Basi mtu kama ni avinga mtu afama to mtu mtu wa mvinga wa mwa to amwa sulisha ngao ngao 40 yani anipa mengo minne ngao do daga ban na ban ngao ban daga ban ni kulo ngao basi wa sulisha mtu ule pesa ba ngao mengo minne wa mvinga na ba uzo ka nyingira na zinga uzo ka nyingira na ida rane zipa 40 zo Basi mtume samba wajaba tila huli chanda mtuwe mpevo ipasa mwese kwa mtuwe mpevo ni. Yani zira iso marwa albakia la hana harbo horeta zema. Izumbeza Allah subhanahu wa ta'ala. Nersu mwazena hadithi ya vili vani. Amba mtuwe mkomba ni avinga mpasa mtuwa fama. Atu mvingi umwasulisha mkirini. Au mvingi wena na wada gona hai. Au mvingi wena na waharuwa haja mekonu bezi haja zahe. Nasumeze kwa suhangu ishi ya kula ngao nzima mtu Umtu wa ulafa matu aipu wa kula panzima mtu laipu wa Usangishu wa mbawali utu wa muruma huri Anu ulipere muruma za mazutaka wa muruma Be uruma wa sani kawasi Wasalla ta'alaihi ilmalaika Tuna malika zumu tashia mtu wa istighfari Hatta yufarikwa tampaka umlishe mtu Mtu yiko bade Ye mtu yiko bade ule afa matu Badele mbawali mbele wa ngetaho Wa ubasi Bado mengoni wasifadula sangiye tena za Yesu tena ba. Wale mengoni mtu kama ni afa ama tu wale mengoni bona kama kama so muno mwezi ku kadimu. Sio wale dunia ni bani. Wewe mtihani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtihani ya mauwa ni sio wale mengoni. Mengoni watu ngozi lemba
مرادم اتو جوتياس كي كي ماني اني مرادم اتو تيني اني اتو تيني اتو كاناتيني اني تقولي كم مرادم لبا اتو دان تو تمان مسكين جلس كاسيم بارا تو مان دك كلهم بفانا واد يوم بافواس بابي واد كم واد افو بس وان تو كلهم تقولي بوا افو بكم كاميليا تو كاناتي اتو ساني اتو تمان مسكين جلس كم واد مسكين جلس كاسيم فوار بواد ani so daraja soko special daraja khaswa tan so bolo mtu kwamba afwa huwade ana afwa kama mwadi da jafa babo wakar soko mpaka mtu aje mimi tumpake mwadi ani yani mtu aje mimi ya tuan shan zobo zingu da fanyao baka sana mama zingu jalele mtu siko na wadi fi a a kwa mtu mama arome bar mtu aje mimi ya tuan aje mimi ya su hanjema ne kawa dojo wa mwezingu Mwana kama wane uja, wane jimba uja, wane mwezi nguda. Be, usijimilia to mwezi nguja lani ke mwari haa, ujimilia nesu hanjema. Basi, mwengoni hivyo yimitia ni Allah subhanahu wa ta'ala mwezi nguwa isa, mtuma isa ba, wantu handa tumuno mwezi ngu sukiya kiyama, yontu yuko mba wakafu ya mato dunia nunu, meslamu yuko mba wakafu ya mato dunia nunu, wantu handa tumuno mwezi ngu, wantu waleko mba wakana matu wakone, kwa jamu wa jamu muna wa muni Allah subhanahu wa ta'ala. Kula mbaka dunia nulba kama kakona, kafu ya matu, kakona. Ole mtuwa, ole mtu islamu wa handa tumuna wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ivo tuwa ingine wa jamone Allah subhanahu wa ta'ala. Mas megoni vahurehemu, izubeza Allah subhanahu wa ta'ala. Mwesingu subhanahu wa ta'ala mambia mtume Musa. Mtume Musa alayhi salamu mambia mwesingu subhanahu wa ta'ala mba ya Rabbi. Ausini bi wasuiyatin. Ema langu nusuya wasuya. Ya Rabbi hema langu, awusuini biwasuyatin, nusuya wasuya. Ani mkwonsi, didamna Musa, mtume Musa mwambia mwesi msubhanahu wa ta'ala. Wakato mwesi msubhanahu wa ta'ala mwambia mtume Musa ba, kun musfikan ala khalki, yani huo Musa, rende hamtuwa tima, rende hamtuwa roho njema, Rendi hamtuwa santi ima jule zumbe zangu bimana rehemu zumbe zangu. Mwizi kwa mba rehemu ni wanadamu. Mwana tili kalbi wanadamu dawanda mwizi kwa mba. Mba kun musfika na ala nasi au kun musfika na ala ni adam. Mwizi kwa mba kun musfika ala khalki kamchuiko mba wawe unati ima na santi ima na pwereho le zumbe zangu. Nyako mwanadamu na zile zinyama. Katumwe Musa amwambia Mwenyezi Mungu banam tuko nchi ifanye ngo yo wantsana yo wantsana tu ifanye katu Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala avenze ambenu li mtume Musa lipo reholahe na rehema yahe mbele vazani hani har nani har vaz malaika zahe Allah subhanahu wa taala avenze ambenu li mtume Musa lipo reholahe we Mwenyezi Mungu na iroho njema na wema wahi wa Mwenyezi Mungu shule zimalaika zayo kato Mwenyezi Mungu ambeleshea mtume Musa ambeleshea Mikail bazo ambelea mtume ambelea Mikailu hamtume Musa hasura ya mwana nyinyi mtiti yani ile malaika Mwenyezi Mungu aifanya mwana nyinyi mtiti ambeleshea yo mtume Musa Kato ya mwana nyinyi ule, kata mjiri ya mtume Musa ule, mwana nyinyi ule, na ule idadari ya malaika. Ije, wakatuka ya umatena, wamjilia, ani ule Jibril, mwezi msubhanahu wa ta'ala, ampayasena sura ya kwa yani, ya shipanga, ili ringadi, egli, ili ringozi nyinyi. Yanu ule Mikailu mwezi ngu subhanahu wa ta'ala amfanya mwana nyinyi mtiti ambeleha mbeza mtume Musa. Na mtume Musa kazi kana habari. Na ule Jibril alayhi salamu mwezi ngu amfanya shipanga. Jide ile irenga wenzi nkuhu. Amfanya shipanga. Imjili ya ule mtume. Yani amfanya nasha u. Mwa Jibril afanya nasha u shipanga. Jide ile irenga wenzi nkuhu. Wakatule mwana nyinyi mtitu. Wakatule mwana nyinyi mtitu ya mjili ya mtume Musa alayhi salamu. Na mwambia mtume Musa. Ya Nabi Allahi. Ajirni mina shahini. Mwana nyumi titu la mjili ya mtume Musa. Na mwambia mtume Musa. Baya Musa. Ewa mtume wa mwezi ngu. Nivukisha. Naishipanga shimbe shita shinle. Nishifune ni nivukisha.
ne nyunyini ndupofu ni renga wizi nkuhu mvukisha na nyunyini katonile mtume Musa renga haititi mtume Musa renga haititi le nyunyi itaho mvukishiwa manyunyi mtitata mvukishiwa renga mamrenge manyunyi la mtiti wakatoka ya homa ule ispangashile na ule nene Jibrilu amjili ya mtume Musa alesine mwameme bani mwana nyunyi mtiti bani antrawa na miti nanza nsani mle kwa nune yao mwana nyunyi mtiti ni mtawa bani na wae mwana nyunyi unu unu mwana nyunyi unu nsani mle na miti nanza hali kwa nune mwana nyunyi unu katole mtume Musa alayhi salamu amambia ba amambia ule amambia ule amambia ile shimbangashi ile na ule de Jibril ba hal turidu illa satr yani kustandro ngone kase lo twezi nzasaho bimana kustandro ngoto kwenzi kustandro kwito kwenzi ngoto kwetsa ho tsa ho ne nzasa ho zila katule ule mtume Musa alayhi salamu amambia ambeshi pangashi ile ba ana utuika lahman ba wamintuhu banyama atiye mtume Musa amambia ambeshi le simpangashi ile awe eglile eglile ba mtuhu banyama wakati u impangashi pangashi le shiro kwamba beivo la akulu illa min fakhadhika be nyama utoni mbe tisila shiro shito ko shonzi illa nsitan le del pasha lahu ye eglile simpangashi le kwamba mtu me Musa ba tumo sa zame mtu to banyama kato ishi pangashi mwambia mtu me Musa ba tisala le shiro shito ko shonzi nsitan del pasha lahu kato mtu me Musa akubali katule we mtume Musa akubali ile shimpanga ile simwambia mtume Musa ba la akul illa min atika ma tisinda tista le juru sto kuno tinda tsan nya le nyamba ya holo mhononi nyama mhononi ha katule mtume Musa akubali wakatule shi shimpanga ile simwambia mtume Musa mtume Musa ba la akul illa min ainika ba tisla juru sto ko jo tsan ho le ma tsu ya ho anishi le shimpanga ile simwambia mtume Musa ba Mtume Musa mwambia ambeshi pangashile ba Ntoba nyama ule nyama njema utola ukure Kadoshi mwambia mwambia mtume Musa Batista nyama nakate ni nyama ya harba lipasha la hulipasha Kato mtume Musa kubali Hakole nyama haa Tisa nyama nakate ni ilo nyama harba umole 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 wa harba ilo harba umole hulu Mtume Musa kubali Nyeshi mwambia mwambia tisa Ya harba umole tanu hune liyema tu yaho Mtume Musa akubali hatini hawafadhule mwana nyunyu la katule faja akubali ivo ulevo Jibril acha mwambia mba Jibril mwambia mwezi amwambia mtume Musa ba ya kalima Allah ewo mtu kama ni urongo na mwezi ngo ana Jibril wa mimi na bani wamlesha wamishi mpanga wami ekromle Jibril wa hadha ta'ir na mwana nyunyu mono bani Unle Mikailu. Wamuno nora mbija chifayabele. Simpaka nilewezi nkuhu. Wamile Jibrilu. Na mwana nyunyu unumulofano unle Mikailu. Bebo. Mwezi mku subhana wa tala. Avente kwa ba auvenu litimalae. Na isantima nilpwere holae. Usoni bezi malaika zahe. Mwezi kwa kotahe se ya litimalae nilpwere holae. Mbeliza zimalaika. Mbeliza. Yo pye mtiani ya mwezi nkuhu. Yopie mtihani ya mwezi kwa mtume Musa karomba unomba na nyinyi mtiti acha ni tsauri mwafadha na nimsike kama na nimbeo ile ile kwa hiyo na nimbe ile ile simpanga amde a de baba vale mtu jo kama mtu uhafadhu rehe mushinya ma ile bashita shanga midwe na simba ushi rehe mushile sinya mashile basi yani zopie mengoni kwa mtihani ya Allah subhanahu wa ta'ala Tulabani iza mazao mari mnul khatabi radiyallahu anhu basi umari akutaja ave mtudhama na zayezi umari mnul khatabi unaka khalifatu al muslimin basi umari mnul khatabi akutaja ave mtudhama na zayezi katule mtu ule umari akwiri mtu ule aja mbeleza umari mnul khatabi amba wayaja bakishe mtu ule ya kana akutafo la hazi ya hukati ya hukati bibi mwena hazi yu kama hani sekreter
Kayaoma mtule ajambeza Omar kayaoma wajama na mtabale mwanamta shaba mwanamta mtiti mwanamta mtiti wa mjeli ya Omar aja kenti harwa aja mketi ya Omar harwa aja mketi ya Omar harwa mungu harwa mungu Omar Omar ya mungu zafete bale hadispete na mwanamta wali mwanamta mtiti na mwanamta mwamba hamitano sita saba aja mketi ya Omar ibn al-Khattabi harwa al-Pasha Omar amrungu zafete wa hadispete na Omar wakatunum tunuka le Omar akamwira ba aja bona yazi amwambia Omar ya amir al-mu'minin li asharatu awladin mithluhu ma dana minni ahadun minhum ali mtuna kutaja ise ali mpa wina roho shuma ali roho ya himangavu katula mtuna Omar kutaja mpe hazi amwambia Omar ya amir al-mu'minin bali tina wana kumi tina wana kumeona wangu basi kwa simu mtu atsopo simengono babo boss mtuka bani kurubie tina wana kumi wao kwa simu mtu mzima mengono bwana kumi waomba wao subutu kama bani kurubia mimi mbabao ani babo sasa sababu wote mtu yuko babo mtu mwema wewe babo mtu bwangani mtu apeu babo baba wapeu usi baba mwema tukomba mwana wanao asiria ho kurubia wasiro kwa mwake wake mbapo na wao sasa sababu mtu apeu baba mtu leo mwambie Omar ba sina li asharatu auladin wami sina wana kumfano mwana mtaunu wa jabani mwana kumi wangu wao kawasi mtu mzima tsoko nzi boss mtu kama anikurubie kato Omar ibn al-Khattab mwambie mzee ule ba mzee wa katole Omar arege kirtasi ya mzee ule kwa nisahangi ha aina mbua arege kirtasi ya mtu wa sekretari wa hile aina mbua amwambie ba man la yarhamu awladahu kaifa yarhamu ar-ra'iyya mwana kama yuko makasi shindo kama arhamu wanawahi wala mnaje na tushindo ajarhamu wanadamu ojo bula hazia wanadamu usijisifu kama mba una wanakumi woka wasita mtu mzima shindo ukurubia basi tawe au kesina mwana kama ufanyi hazi yazina kama ufanyia hiyo hapa ufanyia hazi batima na wami mwanatisa wana wana kumi wa woka wa sita mzima wa shino urubie hababo mhaukamba wale wana wale usuwa bubuwa usuwa lihita usuwa tiatrisi zi wana wale wana mblaje jile uto shindao na mblaje jile uto shindo kama ujoleye wanadamu nilo mba ujo bakije ujo kiharfa zamaniza wanadamu ya wale mbwana mgonwa masharuti yoko mtu alikwazi na mimi madam lazima atundwa kama jojo wala dhamana lazima utundora buzi ndo wana wa wanao da gona mna wale yao zifamizao mwaro muzi wao na mna ibo wale zi dhamana ile mtu asha wala dhamana na wale mwana damu ile mbawa ile ibe lo changura hana umu wahi ali umu urende au futa urende habwe urende hashuma ndio mama wale hore gadhamana ile hore gadhamana yuta afel yuti hazi nyangu basi zo pia megolba zi anzo pia megolba zungu za isamba ashafakatu fi khalqi lalu kanatima na umbereha wale izumeza Allah subhanahu wa ta'ala so anu ulu umara mambia mtu ulu mba hei wawe man la yarhamu awladam juhuma kasi rehemu kasi sikinia kasi kena pwereho na wana wahe na kaifa yarhamu ar-ra'iyya namna ila tushindao namna ila turhamu walika badwa lo tibes amri zahe nzo pesene de pio sai sama wanu wawe baba ulo na wana lazimu wana wao wao mrufa jitia di obe baulo na wana wana wao wao wafanye wao wafanye kufanye wanza na wao ile mwana ule le kama ule ana taabu wapana trongo mete ule atame trongo hambi trongo asike mahara asiri mwana wakati mwana tujua ndapare mtuwa wa mkulu mzi ya nobe aja asiri ya uhambia bajenti ni mwana ujifanya mhara ujifanya tiza ujifanya gagale na wae wakati zomba o baba wa mwana awli ufungu manza na wae ustiha na wae mkurubisha na wae kula pano usilaho mvike mwana shundro cho mba mwambia ni kama natuwa unambia ukulu jikuburisha ujikurubisha na mwana waho mwana watu helomba ukulu wa nibahe
Bagaimana ye kanan trongo mana u atau ambia lekau jawa mana efek mana trongo masih teguh asalnya mumba tapi mana kulit sama mana ahuna suhut sama mau bosun peranan trongo atau ini sebab buat jadi mana awak sekejap muda afe baca itu awal dua menjadi mana awal dua fanya awal fanya mcu gombayan awal fanya mcu gagala awal mana mana fanya jitihadi lagi harfah wana awal fanya jitihadi rewana watu rewa kuru bisa nawasi kisimam tro unawana na wana wao swati ya uhara swati ya almuhimu alizomegoma ndugu zimazo muhimu muislamu kama azijue babu haurenge ikiswa mareni kula mtu ulomba una ushefu lazima ujue wana mtu ulomba diwaloma diwalio arpes amri zao zile bali ukimtukomba uswara he mtu wale ndio bila safisha dino uto parsa mlomba alomwa mwana ushefu babu kauntu wale bali kama wewe walidza morona tsati na walidza na wamenanse na Tuntuani hazini, tuopunguze saneri, tuopanyi. Mwana ushefu. Mwana ushefu wa siku mbili ntaru. Wuti mwana ushefu, mwana ushefu wa daima. Mwana tunuwa hituwa wa siku mbili ntaru, mwezi, mezi, mili, miraru, minne, maha, mahamili, aduani, atura haidata. Mwana tamu wale wacharende hima, anduina wawe. Wapo hundu feidantin. Wapo hundu feidantin. Mwana tamu wale mwana ushefu, tawoja. Wanga mizandu, lizandu, menasiwandu, funguziandu, saleru, tuandu, mahazini. Kalimuhimu, kula mtu hafanya udunia, mantungu yomba, hafenza haifanye. Haurenda andu mbogu, wenasha wali mtu unu, waisi, weka nasha na mwisomui. Weka na mwisomui, harpo idunia nivani, aparale zisanyo za wanadamu, haujuzi ya wabo. Wabo, haurege mwanashiteku, darsi zini indarsi ya vili, yale kiana na ashafakatu fi khalqi lelo kamba, Utuawo manadamu, ukenatima, usikinie, uvwerehe zumbi za Allah subhanahu wa ta'ala, uleko mba kasona, umsikinie, tuliko mba wele mtu mduhazi, mtu bakoko, mtu koko msikinie, ule mwana mtiti, umwele mboru mwana mta mtiti, usikinie, teisinyema za zumbi za Allah subhanahu wa ta'ala, tuyalikene na mbuzi, kwa mbuzi ni stambia, usikinie, mbuzi ni nanza, utembelu uive, nyombeli, tungulo yoyo, nkuhini, Urebe sume sa Allah subhanahu wa ta'ala zonti pio mese domana damu tuzuri swa wa umri islamu kena na ubin robo Rabbana atina fi dunia hasanatan wa fi al-akhirati hasanatan wa qina adhab an-nar Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakiha anta khairul man zakaha anta waliyuha maulaha wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam alhamdulillahi rabbil alamin